first century in this season ambayo tunaita pandi season as the Jamaicans on the tune. This season ni season ambayo ni mbaya sana, ambayo huwezi trust anybody, even your pastor. Akikuwa anadvise wife wako sana, anaweza mpa advice mzuri sana ambayo wewe hujawahi pea wife wako, na ita convince wife wako. Utapata siku moja amelala na wewe pastor, kwa sababu ataona that pastor is better than you. Mazee, mapastor, mkiita mawife wetu for advice and any other reason, tafadhali au mapasta ama wachungaji ambao tunaita wachungaji wetu, tafadhali mtuite tukiwa wote wawili, because even the Bible says we are one body. Na tukiwa one body, inafaa tukienda kila mahali tukue watu ambao tunaenda pamoja, tunatembea pamoja, tunatembea njia moja. Kwa nini uite